Hebu niambie Zai. Jana alikushika mkono au alikukumbatia tu? Shoga yangu sikuhadisi. Fanya kama unaona. Yaani nikikwambia hivyo dada, fanya kama ulikopo eneo la tukio. Unajua nini? Alinishika mkono kwa nguvu afa akaniambia, Zai, sitaki tu kuwa tajiri kukupenda. Nataka nikuonyeshe mapenzi ya kweli. We mwana. Sijui kama nitakumbuka kwetu hizo siku zinazokuja. Ananichanganya. Maana na sisimkwa. Unajua Zai, Mwanyiro ni mwanaume tofauti sana. Na si kwamba ni maskini kivile, ni vile ana juhudi za kujituma. Unajua naonea wivu sana. Ila wivu mzuri tu. Wivu mzuri? Alafu mbona macho yako na moyo wako vinaonyesha uko tofauti sana? Au ni mimi ndio leo nakuona tofauti hivi? Sema kweli mwana, kuna kitu? Amna, jana nilipiga usingizi mbaya sana. Kama ulala usingizi mbaya. Kila siku ananisimulia penzi lao. Hivi hata sijui nimekosea nini kwa Mungu. Jaza basi twende. Rafiki, manafiki, moyo wako ni hatari. Unacheka mbele yangu, nyuma unachoma siri. Rafiki, mnafiki, umejaa unafiki. Unamtaka wa kwangu kwa tamaa ya kimwili. Snitch, snitch, umeuza urafiki. Tuligawana ndoto chini ya jua la urafiki. Leo unavunja heshima kwa tamaa ya kimwili. Ulijifanya mwema, mwenye maneno matamu, kumbe ndani ya roho umejaa wivu na sumu. Kila nikigeuka uko karibu naye, ukimnong'oneza maneno ya kunitoa moyo, lakini kweli hufichika kwa muda mfupi. Na leo nimekuona rafiki, kumbe adui. Rafiki, manafiki, sasa nimekugundua. Snitch wa mapenzi, umejichora mwenyewe. Rafiki, yani Zemte. Kijana, inaonekana una moyo sana, lakini wanawake wa siku hizi hawahitaji moyo. Wanawake wa siku hizi wanahitaji pesa, simu kubwa. Sijui umenielewa? Kila siku shamba nyumbani, shamba kazini. Hauna bizi hata kukaa na vijana wenzio. Wanawake wa siku hizi wanataka pesa, wahitaji moyo. Zemte, katika watu ambao naweza nikasema walevi ama wanywaji, watofauti ni wewe. Ingawaje walevi ni walevi tu, haijalishi kwa umaridadi ulionao, haijalishi kwa jinsi unavyojipenda, lakini utabaki kuwa ni mlevi. Nikwambia tu kitu kimoja, si wote wapo kama unavyowafikiria. Hao ambao unajua hawapo, mpaka leo wapo. Wanahitaji upendo, wanahitaji amani na furaha, na sio pesa. Halafu
Zai ni mwanamke wa pekee sana, hayupo kama unavyomfikiria. Sijui umenielewa? Sawa, nisikilize vizuri. Wewe kama uelewe, mimi naelewa. Nakwambia sasa, usije ukamchezea Zainabu alafu ukamwacha. Haya mapenzi yenu haya, kuna watu wanaohitaji kuingia kati pasipokuwa na nyie wenyewe kujua. Kuna huyu shoga yake huyu, wenyewe wasema udugu wangu. Sio udugu, pana wivu mkubwa sana. Ukiangalia pale akimapenzi bana, ukiangalia ile macho yake yamekaa kiwiziwizi tu. Huyo mwana Fatime huyo asema udugu wako wapi? Kwa makini, anakuambia akupenda. Sasa ukiona mimi hapa ni mlevi tu naongea sawa, lakini mimi nimelewa pombe, sijalewa akili. Mimi nimekuelewa, lakini kwa Fatime habadani, haiwezi kuwa hivyo unavyofikiria, na wala haitakuwa. Hayo ni maono yenu tu au mawazo yako, tena hasa kipindi hichi ambacho una akili mbili. Naamini kama ingelikuwa una akili yako timamu, usingethubutu hata kukaribia kuyasema hayo maneno, kwa sababu hayana ukweli na wala hayawezi kukaribia huo ukweli ambao unaofikiria. Mzee Mte, mtafute wakati mwingine mzee wangu. Sasa hivi nina kazi nyingi sana. Sasa mimi nenda zangu nkalale, sawa? Wewe nenda bwana. Da. Mwana walevi wa zamani kwa wanaongea Kiingereza, lakini walevi wa sasa hivi padani. Hakuna hata mmoja anaongea Kiingereza. Sasa Juliani mnafeli wapi? Tatizo umbea ni mwingi kuliko vitendo. Taulizem. Danta stezanzu kwenye pikaku. Mojeki. Mambo poa tu, habari? Safi. Yaani wewe unajua leo umewaka, yaani umewaka kinoma. Yaani nimeanza kukuangalia tangu unatokea kule mpaka umefika hapa. Akili yangu inanambia kabisa kwamba leo umetokelezea kwa ajili yangu mimi tu. Mojeki, maneno yako ni asali, lakini mimi si nyuki. Najua kwamba wewe si nyuki, lakini nashukuru sana kwa kuwa umetambua kwamba maneno yangu ni matamu kama asali. Sasa unaonaje ukanipa nafasi walau kidogo tu nikuonyeshe namna gani naweza kuzalisha asali nyingi zaidi ya hii? Mojeki, acha maneno yako basi. Mimi sijakuja kwa hayo. Naweza kukuomba msaada mdogo, ila usiulize sana. Bila shaka, ni msaada gani wewe unahitaji? Nataka kujua kila jioni Zai anafanya nini akiwa na Mwanyiro. Wewe ndo mtu wa pekee unaweza kunisaidia. Na mbele ya safari, wewe jua moyo wangu uko wapi. Haina shida. Mimi nitakusaidia. Tena nitakusaidia bila hata kukuuliza swali moja. Kweli? Unajua nini? Maneno yako kwangu yamekuwa ni kama vile sheria. Kwa hiyo sina sababu za kutokuyatii. Kwa hiyo nitafanya hivyo, ila naomba usinisahau baada ya yote. Sitokusahau. Nafikiri unajua nini ninachokitaka. Tuingie basi ndani walau tupige story 2-3. Haka, naenda zangu nyumbani mimi. Wewe kidogo tu story. Kwa heri. Story tu bana. Anaenda. Sema mtoto huyu ataingia tu kwenye 18 zangu siku moja tu.
Unajua, kuna wakati huwa ananiuliza kama itatokea siku nitaondoka hapa kijijini bila kusema neno kwa Reli, hivi utajua ni kitu gani kilichonisukuma? Usiseme hivyo Manyiro, na alafu pia usinitishe kiasi kwamba nishindwe kujizuia. Na kitu ambacho hujui ni kwamba wewe ni mwanamume pekee ambaye umeniaminisha kuwa sihitaji mtu yoyote katika hii dunia. Kwa hivyo unavyoniambia habari za kuondoka kwenda kuishi mbali na mimi, unadhani nitaishije nikiwa mbali na wewe? Nitabaki vipi? Zainab, kusema la kweli, ukweli kutoka ndani ya nafsi yangu, kuna kitu kimoja tunatakiwa ufahamu. Hakuna maumivu au machungu unayoyapata katika ulimwengu tulionao kama yale ninayoyapata pindi ninapokuwa mbali na wewe. Lakini pia hakuna furaha ninayoipata katika maisha yangu katika ulimwengu wote uliokuwa nao kama furaha ninayojisikia pindi nilipokuwa karibu na wewe. Na nikwambie tu kitu kimoja, wanasema huwezi kujifunza, ni lazima ukosee. Wengi walijiona anajenga aliyekuwa anabomoa. Labda nikuulize swali. Sawa. Katika sauti ya mchemko wa chakula ama harufu, hivi ni kitu gani unahisi kinamvutia sana mlaji? Ni harufu yake. Oh, wow. Vizuri, umenijibu vizuri sana. Hivyo basi, utuachane na hayo. Na kitu nataka nikwambie. Unajua maisha tulionayo ni maisha tofauti sana. Kuna wakati napambana kama mwanaume, na ndio maana nitapambana takriban ya uwezo wangu kwa hali na mali kuhakikisha narudisha furaha yako na kuheshimisha hapa mtaani na kuheshimisha kwa wanakijiji wote na kujengea thamani kama mwanamke wangu. Mimi nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu, na hata hivyo ni kuhakikishie kwamba tuko pamoja kwenye hilo unalolisema. Hata hivyo nitang'ang'ana hivyo hivyo, na usiondoke, tutapambana pamoja. Na nataka nikuonyeshe maana halisi ya kuwa mimi ni wewe na wewe ni mimi. Asante sana, kwani nimeona umuhimu wako, nimeona faida yako. Hakika wewe ni tofauti sana, na nikuahidi tu nitakuwa pamoja na wewe milele daima. Hakutatokea unafiki wala fitina yoyote ile itakoweza kunitenganisha mimi na wewe, iwe ya usiku ama ya mchana, tuwe ya mvua ama ya jua. Nakupenda. Asante. Mboke basi. Hizi nazi kubwa kubwa umesema shilingi ngapi? Hayo maembe yenyewe hata hajakomaa. Nana mambo. Poa, niambie mwajini. Poa nzima. Niko poa. Mbona uonekani siku hizi? Mimi nipo. Upo kweli. Nipo kama unavyoniona. Shule yangu kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani hiko? Shule yangu mbona siku hizi umekuwa mnyonge sana? Mimi mbona sipo mnyonge? Amna bwana. Yaani nakuona huko mnyonge sana. Tatizo nini? Amna, mimi sipo mnyonge, ila kama kuna jambo naomba tu niambie. Sasa kuna jambo nataka nikwambie shoga yangu. 9. Ndio kwanza nifanywe ndizi hapa nile. Juzi nilikuwa kuna sehemu nataka kumsuka shoga yangu afu mtaa kati. Nikapita pale kwa Mwanyiro.
nikamkuta Zai anatoka ndani. Yaani ana furaha kama yote. Unajua ana furaha. Yaani ana furaha mpaka mimi mwenyewe nilitamani ile furaha yake, yaani ningelikuwa mimi yani. Asa shoga yangu, unapokuwa mnyonge, kwa nini na wewe yani isitafute mwanaume aka kijijini na wewe ukawa na furaha kama Zai? Unajua ana furaha sana. Eche. Nimekuelewa. Ila naomba unisaidie kitu. Kwa sababu mimi nampenda sana yule Mwanyiro. Yaani katika hichi kijiji sijamuona mwanaume yaani alioteka moyo wangu kama Mwanyiro. Asa nachokuomba, yaani naomba ulivuruge penzi lao, yaani asipate hata ile samani, yaani hata ile chembe yani ya upendo wao. Yaani nakuomba kwa gharama yoyote ile mimi nitakulipa. Sijui unanielewa? Kwa nini nataka yeye mahusiano yao niachanganye? Yaani vuruge. Unajua vuruge? Vuruge samba tisha yani. Sasa sijui nikuelezeje. Basi sawa shoga yangu. Mimi tena. Mbona limeisha? Nafurahi kusikia hivyo. Hata usijali. Usiniangushe basi. Yaani ulikuhusu hilo wewe usijali, ondoa shaka kabisa. Haya sawa. Basi poa. Kwa hiyo ndizi ulipi nalipa mimi? Lipa wewe. Moyo wako ni hatari, unacheka mbele yangu, nyuma unachoma siri. Rafiki mnafiki, umejaa unafiki, unamtaka kwangu kwa tamaa ya kimwili. Snitch, snitch, umeuza urafiki. Mambo poa vipi? Poa mzima. Hizi mangoja mchukulie kiti. Niambie shoga yangu. Poa shoga yangu, nimekuja yani hapo unavyoniona hapo. Shoga yangu roho yaniuma, afu ninavyokupenda. Hebu ngoja. Roho inakuuma, alafu unafikiria kuniambia. Sasa uniambie. Jana bwana, kuna sehemu nilikuwa natoka. Si unapajua pale kwa mzee Pangani? Sasa kwa mzee Pangani sipajue jamani. Kwenye ile zizi la kila ng'ombe huko nyuma shoga yangu. Nikamkuta Mwanyiro na Mwana. Mwana na Mwanyiro? Ndiyo, usiku tena. Sasa umewakuta wanafanya nini? Mimi hata sijui, nimekuta shoga yangu tena wamesimama karibu hivi. Yaani mimi mwenyewe kwanza yani nimesimama nikaanza kuangalia vizuri. Unajua sijaamini macho yangu nilichokiona. Wamesogeleana kabisa hivi karibu, wamesimama shoga yangu. Mwanyiro na Mwana. Shoga yako yule, udugu wako. So, Mwana ninavyomwamini na Mwanyiro. Ndiyo shoga yangu, amka. Yaani wewe umelala dunia gani wewe? Yaani dunia hii sio ya kumwamini mtu. Amka shoga yangu. Amka. Mimi nimekuja kukwambia lakini sio kwa ubaya. Usije ukanifikiria vibaya, nimekuja kukwambia kwa sababu shoga yangu, ndugu wangu nakupenda. Kwa hiyo ndio hivyo, amka shoga yangu. Huko ulipolala huko, amka. Usije ukamwamini mtu hata siku moja. Mimi ndio hivyo. Kwa heri, naenda zangu. Rafiki manafiki, moyo wako ni hatari, unacheka mbele yangu, nyuma unachoma siri. Rafiki mnafiki, umejaa unafiki,
unamtaka wa kwangu kwa tamaa ya kimwili. Snitch, snitch, umeuza urafiki.